jina langu ni Shadra Kimonyi, one of suppliers in Nairobi County, and we are here today cry for the government. Sababu sisi tulitoa pesa yetu tukafanya kazi na NMS wakati huo, na kuanzia hiyo siku ama kuanzia hiyo enzi atunjei lipo hata njururu moja. Kuna watu wengi wanandai pesa hapa, familia zao zimekwama, makazi zao zimekwama, watoto hawaendi shule, maofisi zimefungwa, hata manyumba zitumefukuzwa. So mimi naomba serikali kuanzia mali kuna president na waziri wa finance mufanye allocation, mulipe our supplier, sababu sisi tumeisha. Ukiangalia sisi tunadai pesa mingi, karibu 40 million 30 million na hatuwezi fanya hata kitu moja hii dunia. Tumeisha, tulitoa pesa yetu kwa uzuri tufanye kazi hii Nairobi, Sakanja, mahali huko. Wewe kuwa na huruma bwana, tumekuja kwa ofisi yako, tumekulilia, hata hakuna senti tumepata, pesa imelala hapo. Jameni, naomba mnguzwe, mulipe hawa supplier. Sisi tumekwisha, tuko na mashida mingi, tumeisha, familia, watoto wasomi, tumeama hata mahali tukua tunaishi, tukaenda mahali ambapo tunalipa pesa kidogo. Tafadhali mimi naomba, tafadhali musikie kilio ya hawa suppliers. Kama mimi naandai 20 million hii Nairobi County, na hii ni pesa ambayo imekaa karibu 5 years na tumekwama kabisa. Na kuna wengine pia wanandai karibu 35 million, 15 million, 20 million, 70 million. Tulinjenga hata mahospitali, tukafanya supplies, tukafanya vitu mingi ndio hii Nairobi endelee. Lakini ya kulipwa ni kuja kutolipwa pesa zetu. Wewe imagine bwana, sisi tunasikia aje? Yeah? Mnataka tukufe ama mnataka tufanye nini? Tafadhali tulipo pesa yetu. Name is Rose Njoroge. I'm kindly requesting the President of the Republic of Kenya to intervene in this matter of pending bills. We have suffered long enough, having spent our money, borrowed from the banks, and yet up to date, 4 or 5 years down the line, some even up to 10 years, have not received any payments, having supplied to the county government of Nairobi. We are kindly requesting the government and the CS Treasury to kindly intervene in this matter and ensure that all suppliers are paid and all the pending bills are paid so that life can move on. We have become beggars in our own country. We really want to move on. Our children are out of school. We need to put food on the table, but unfortunately this is not the case. We continue to suffer and there's nothing much we can do. Kindly do the needful and ensure that all the pending bills that are pending are all are paid to the rightful suppliers who supplied services and even to hospitals. For example, I supplied to Pumwani Maternity Hospital. I supplied at the height of COVID, where I delivered patient monitors, gloves that were urgently needed, oxygen flow meters, and to date, I am owed a lot of money by the hospital and nothing has been forthcoming despite the several visits to that hospital. Kindly, kindly, CS Treasury, our president, ensure that we are paid. We are suffering.